Aria mare yumiritie mihangoini ya Woyani wa makurutu kaunti ya Kajiado matariirie kihagia kuroni miake ino kumana na kwaga gukinyanira ikiro iri irafatara inie. Nimekimbia like 1 week now and so mamangu pia ameniombea sana sijafaulu. Sasa sitaki kupokea simu sijui nitasema nini juu walikuwa na hopes na mimi na kuja hapa naambiwa sijui sina weight lakini mimi nimeambiwa mwana wangu mmoja si mzuri sasa tulikuwa tunauliza ni namna gani yani criteria ilikuwa gani kama meno ilikuwa mbaya angetuambia mapema ukijaribu kuangalia vile ati unaambiwa tu uko unakula hivyo ndio upate weight yenye sijui labda tu bei ya chakula iteremke hivyo ndio nipate kunini ipate kujaribu next time. Afitha murugamiriri wa mihango ino mwena uyo kanali lusite ataririe tewe yandikithio uyo rari na utheri na durari na ugumanio wothe guko wakiuga beo jethe ingi matinakorwo makiyumiria kwa wingi ta uria marerigiriirwo. Today in Kajiado Central turnout imekuwa chini kiasi compared to the other 2 days zenye tumefanya recruitment. Mambo ya cheating hatuja experience, mambo ya cheating, the certificates and all the documents tumekuwa tukiangalia. Wale wamekuja recruitment wamekuja na all the required documents. Wiyandikithio uyu ni urikite icigo imwe cia Kajiado na mihango ino erigiriire gukorwo ikinikirira tariki 8 mweri turorete. Geri Fotera, Inoro TV, Jitagwa Wajiro, Wamarofo.